Del chivo ni kwamba kwa tunasubiri swala zima la ITC yake kutoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu la Misri, na kama tulivyozungumza ni kwamba jana ilikuwa ndio mwisho kwa maana ya majuma mawili, siku 14, taratibu za kuomba ITC kwenye shirikisho lingine linachukua wiki moja mpaka wiki mbili. Kwa hiyo tangu TFF ime request hiyo ITC ya chivo ni kwamba zimekwenda siku 14 na jana ilikuwa ndio siku ya mwisho. Na kama ilivyo taratibu kwamba kama jana wasingeweza kutoa majibu yoyote, basi TFF ilikuwa na dhamana na rungu la kwenda moja kwa moja FIFA kwenda kutoa shtaka hilo dhidi ya chama cha soka cha Misri kwa kutoweza kujibu. Lakini niseme tu kwamba habari njema ni kwamba shirikisho la mpira wa miguu la Misri jana limeweza kutoa ITC ya mchezaji Aubry Chiwa, na TFF wametuarifu kwamba wameipokea rasmi ITC ya mchezaji Aubry Chiwa baada ya jana wao kuituma. Tulisema hapo awali kwamba linapofikia swala la klabu zinatafutana na kuelewana, lakini unapotokea utaratibu si mzuri ni kwamba lazima sisi kama Azam Football Club ambao ni affiliated members wa TFF, na TFF ni affiliated members wa CAF na FIFA. Kwa hiyo zile nafasi za juu, TFF lazima ichukue hatua na kuweza kuzisaidia club zake za ndani jinsi gani wanapata matatizo na kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi wa Azam Football Club tunaomba kutoa shukrani kwa shirikisho la mpira miguu barani Tanzania TFF kwa kuweza kushirikia swala letu hili la Chiwa na kuweza kukamilika, na hatimaye sasa Chiwa atakuwa rasmi hana shaka tena kuchezea Azam Football Club baada ile club kwanza ilitoa release letter kutoka kwenye club ambayo ilisainiwa na rais wa ile club kumruhusu mchezaji huyo kwamba hawako naye tena. Lakini kilichobakia ilikuwa ni ITC ambayo ilikuwa imechelewa kutoka kwa wenzetu wa Misri kule shirikishoni. Kwa hiyo hilo limekamilika, na Chiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao usajili wake tumeuingiza kwenye dirisha dogo ili tumtumie katika dirisha dogo, na kwenye TMS ambayo tumepeka TFF kwa wachezaji wetu ambao tumeongeza kwenye dirisha dogo, jina la Chiwa rasmi limeingizwa akiwa ni mchezaji wa kimataifa, moja ya wachezaji ambao tumeongezwa katika dirisha dogo. Kwa hiyo niseme tu kwamba wanaoingia kwenye dirisha dogo sasa mpaka sasa kwa Azam Football Club kwa wachezaji wa kimataifa ni Aubry Chiwa pamoja na mwenzie Daniel Amo. Daniel Amo baada ya kuumia kwa muda mrefu na alitakiwa akae nje miezi 9. Kwa hiyo uongozi na benchi la ufundi ulikubaliana umuondoe kwenye usajili kwa maana kwamba hatatumika kwa muda mrefu. Kwa hiyo sasa Daniel Amo jina lake limerudishwa kama mchezaji wa kimataifa wa Azam Football Club, na ameshaanza mazoezi, yuko vizuri kabisa na anaendelea vizuri. Matumaini yetu sio muda mrefu baada ya dirisha dogo kuanza, basi atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao ataweza kuchezea Azam Football Club. Kingine ni swala la Baraka Yusuf Abedi. Sarafu Baraka Yusuf Abedi ni kwamba klabu ya Namungo ya huko kusini imemuomba kwa ajili ya kuweza kumtumia kwa ajili ya mashindano yao ambayo yanawakabili, na tulisema kwamba mazungumzo kati ya Azam pamoja na viongozi wa Namungo yamekwenda vizuri. Na tuseme tu kwamba kwa asilimia kubwa Baraka Yusufu atakwenda klabu hiyo ya Namungo, na niseme kwa sasa hivi kuna mazungumzo ya mwisho ya makubaliano kati yetu sisi Azam Football Club na wenzetu wa klabu ya Namungo jinsi gani mchezaji huyo atakwenda huko na taratibu zake zitakuwaje. Lakini still bado yupo kwenye ligi kuu na bado ni mchezaji wa Azam Football Club mpaka sasa hivi tunapozungumza. Kwa hiyo kama taratibu zake zitakuwa zimekwenda vizuri na zitakamilika, ina maana kwamba sisi tunapoingia kwenye raundi ya pili kama Azam Football Club, yeye ndipo ataweza kwenda kwenye klabu yake mpya ambayo ya Namungo. Wanamsubiri kwa hamu kubwa sana watu kusini, wanafahamu uwezo wake, ni mchezaji wa timu ya taifa ya under 23, ameweza kuonyesha uwezo mkubwa na timu ya under 23. Lakini vile vile Mbaraka amechezea timu ya taifa kwa miongo mbalimbali na aliweza kufanya vizuri sana. Kwa hiyo ubora wake bado unahitajika na unathaminika. Kwa hiyo tunafanya mazungumzo ya mwisho hayo kuweza kukamilisha swala zima la Baraka Yusuf kuelekea huko kwa wenzetu wa Namungo ambao wao wako kwenye first division
wanatafuta sasa kupanda ligi kuu Tanzania bara ili waweze kuwa na timu bora wakati waingia katika ushindani wa ligi kuu Tanzania bara, lakini bado ni timu ya daraja la kwanza na ni timu ambayo kwenye msimamo wa ligi ya kwanza sasa hivi inashika nafasi ya pili. Kwa hiyo wanajitahidi na wanaendelea kupambana. Kingine lesson otherwise ni kwamba leo tuna mechi kati ya Azam na wenzetu wa Stand United, mchezo ambao tunatarajia tucheze katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 1 usiku. Taratibu zote zimekamilika na tuko vizuri kupambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunacheza na tunabakisha point 3 nyumbani. Tayari matokeo ya ligi yameshaanza kuwa magumu. Sasa hivi poro vimekwisha. Sidhani kama vimekwisha wote hata timu moja na kiporo, lakini wenzetu Young Africans poro zao vimekwisha. Kwa hiyo sasa hivi tunapambana. Kila mtu ambaye anapata point 3 anakuwa amepata point 3 ambazo zimekaa katika msimamo. Tayari sisi tumeshuka kwa hatua moja wa nafasi ya pili, lakini Young Africans wao wanaongoza kwa kuwa na pointi nyingi na kuongoza ligi kuu Tanzania bara. Asanteni sana.